Unajua usherati imejaa sawa kidogo kidogo jamaa naamka mapema naendea maziwa kidogo kidogo anapatana na demi yake akiwa amezindikishwa na chali yake imagine 530 Yende Shepard Sabina, before ni pate joy I wish ni pate Gina, na Subaru boy Jende, nitaka tfanya kitu wa time joy Alafona Nicole Aki well Usherati Nogopanga sana Usherati